Yes guys, leo niko hapa na suti. Vile mnaniona nimetokelezea. Cheki ndogo nifungue hapa. Na kwa mkisema ati MC afali yangi suti. Na vile niko suti leo. Kiatu, nini. Na niko hapa tu na niko na stress mingi sana. But then niko na plan. Nimekuwa nikitafuta pesa na hazipatikani. Na nikawa najiuliza shida yangu ni gani. Ama shida iko vipi ama inatoka pande gani. Na nikawa najua ama nikawa nafikiria, ukitaka ufaulu katika hii maisha, fanya kitu moja tu, kitu moja, kitu ambao ni unique, kitu ambao haijawahi fanywa na mtu mwingine duniani hii. Na nikaanza kufikiria vile nitaenda shule, vile nitaenda nianze kujifundisha kuwa artist, vile nitaenda pia nipige tu hustle nipate zile pesa. Lakini nikakuja tu na one plan. Nayo ni gani? Sikiliza na usikiliza kwa makini. Niliamua mwaka huu lazima nitangaze kwa radio. Lazima nitokelezee kwa TV. Lazima nikuwe mtu ambaye ni famous. Yaani mtu ambaye ni celebu. Mbazu. Mtu ambaye anajulikana. Na hii ndio plan. Nikaamua kuna hizi posters wanganga wanaweka. Unaenda Makueni unapata poster ya mganga fulani, Dr. Okuku. Unaenda Machakos unapata Dr. Kamaliza. Unaenda Nairobi unapata Dr. Hishmails, G, whatever, ama nini. Au wanganga wote, kila mmoja na namba yake. Na kila mmoja na ngojo yake tofauti. Dr. Okuku anasema ya natibu mambo na mapenzi. Huyu wa Machakos naye anasema anatibu mambo na ndoa. Zivi ndoa zinatibiwa haje. Ni madaktari. Nichukue namba zao za simu niandike kwa karatasi, sitachoka kuandika. Niandike kisha nikienda kukaa chini tu kwa nyumba. Nafungua tu grupu ya WhatsApp nzuri. Kisha wallpaper niweke mnyama ambaye ni simba. Maana ile kitu ambayo itakuwa hapo ndani ni kitu hatari kabisa. Kisha baada kufungua grupu ya WhatsApp nijifanye tu admin peke yangu, niwaweke hapo kisha niandike welcome to this forum all doctors ambao wana certificate. Then in left ni waache hapo warongane, wauane, wapigane, wakitaka hata wapige duru nini, sitakuwa nataka kujua. Hiyo ni kitu ambayo itakuwa gori, maana hawataweza ku left after kufanya settings za group. Ukileft utakuwa unaambiwa not given permission, so uta remain kuwa mahali pale. Uko serious? Nikifanya hivyo sitaweza kujulikana, sitafanya kitu ambacho haijafanywa na mtu mwingine. Anyway, hiyo ndio plan ambayo niko nao, lakini kweli inaweza iti kweli hiyo. Wacha tungoje tujue vile itakuwa. Na waomba marafiki zangu muendelee kusubscribe my YouTube channel ambayo inaitwa MC Chamos. Tuko pale YouTube. Ukiingia YouTube, kutana link yangu, just share, like na pia usubscribe tu manzee. Usinipitishe hiyo subscribe yako moja tu. Inaweza badilisha maisha yangu, imbadilishe pia maisha ya mtu mwingine. Nawapenda. Na ukiwa na any function, just contact me, wewe nitafute. Na tutaweza kusaidiana, tutaweza kufanya mambo mingi sana. Na washukuru zaidi, Mungu awalinde na Mungu awabariki. Asante.